Kwani ulichoka kwa kina Junior? Niliboeka. Haya, unakuanga na sister. Nakuanga na sister, karibu sana. Sasa huku umekuaje? Poa. Uko poa? Meet my friend, anaitwa Desagu. Mm-hmm. Desagu, this is my sister. Anaitwa Shiro, anaweza kuambia hao. Mnaweza ongea one two as I change. Sawa, sawa. Poa. So wewe ndio unaitangwa Shiro? Hapana. Naitwa Philipa Wanjiru. Lakini utanipata Instagram Shiro Philipa, TikTok Shiro Philipa, Facebook Shiro Philipa. Haya. YouTube. Yaani mtoto kama wewe uko social media? Hata mimi niko tu hapo TikTok. Unajiitaje? Desagu, Desagu at Henry Desagu. Uko na followers ngapi? Last time I checked nilikuwa na wawili, lakini kuna best yangu aliniambia hata ni follow. So hapo hivyo hata mimi nitakufollow na wewe unifollow. Mnajuana aje na Hana? Oh, sistako? Oh, sistako tulisoma na yeye. Kwani ulikuwa unaenda nini? Girls school. Kwani alisoma girls school? Wapi? Kabare girls. Ai, si mimi nilikuwa Kabare boys. Si unajua sasa shule zikiwanga ni Kabare na Kabare, ni kama nilisoma tu na yeye, lakini kwetu tulikuwa maboy na kwao ni magirls. Oh. Aya, unajua kucheza hizi game? Hii kwani inaitwa aje? Beach buggy racing. Beach buggy racing? Mm. Hiyo sijaisikia. Kuna ingine hapo maybe yenye najua? Inaitwa? Sort it to 3D. Hai, hizo sijui, I think sijui mimi hizo games. Kwani unachezanga gani? Mi game nimecheza sana. Snake Senzia, nilifikanga level 3, alafu hapo nyoka yangu ikamezo, so nilikuwa manga hapo. Lakini of late nimecheza Candy Crush. By the way, mama alisema Hana silete boys kwa nyumba. Hivyo ndio alisema. Lakini sasa si utamsidi. Si boys, si mbona mimi ni best mzuri, si tumeongea na wewe poa. Alafu mimi si unaona tulisoma na wewe, mimi ni classmate. Si ku trust. Wewe uko na job? Oh, job. Job mimi sina ati job venye unajua job, but mimi nakuanga msanii, nakuanga mwimbaji. Umeimba wimbo gani? Oh, nimetoa albamu ya ngoma moja. Hiyo ngoma inaitangwa Umbwedede. Inaendaga Obnoxious, Umbwedede. Koliwobos, Umbwedede. Katua, ikona beat noma sana. Okay, hiyo wimbo it makes sense. It makes sense. Have you seen hiyo Obnoxious, Umbwedede? Sasa hiyo inamaanisha? Unaona hivyo venye saa tuelewi, sasa tuko kwa Umbwedede. Hata ufai kukua, hata unaona Hana. Atifai kuona sister yako. Kwa nini? Si mimi nimsi mfikiti. Nini aje unanichukia? Oh, unakaa tu joka. Aki mimi si joka. Mimi nakuanga mserious. Wewe ni joka. Wacha nikwambie. Hapo unaona mpaka hii familia yangu imeangukia juu, mimi nakuanga mserious sana. Umeshamaliza? Acha tuende. Kwa heri hiyo. Ready? Bye, sister. Wewe. Si mama alisema usilete papa boy. Si boy, si ni mtu anduvi alikuwa amekuja kunidrum. Bwana unanidanganya. Nakudanganya. Kwani amekushow? Sema niambie mlikuwa mnasoma na yeye. Ati niambie nini? Nimemwambia shule ni basi ati shule hiyo hapo. Unasemaje tulikuwa tunasoma na wewe? Kwani utafanya nini? Unajua mamangu akisikia hiyo story ati ulikuja hapa bila mwanzo. Huyu ni mtoto, sasa unashinda ukiogopa nini? Siacha sasa nimpe 50 wana atanyamaza. Wewe nani unapea 50? Nataka 500. Eh, wewe ni mtoto ufai kutisha 500. Abu na huyo mtoto. Haya, na ukiendelea nitaitisha 700. Haji tena 50. Nataka 500. Hey, wewe ni mtoto sana kushika 500. Wewe umefunza sitaka kushika 500 wewe. 500. Ama niseme. Kwani unataka sema unataka 500 ya kufanyia nini wewe? Nataka kununua nguo. Haya. Sasa huyu mtoto yeye atanunua nguo na kumsema mimi. Nienda kusema ati tunasoma na wewe kwa nini? Ni baba sana wewe mtoto ufai kututisha 500, wewe ni mtoto sana. Wewe unaona wewe umefunza sitaka kutisha watu. Ukiendelea hivyo nitaitisha 700. Sikia aka sasa ndio yenye anaitisha sio unanigokoma na yeye unanigokoma na yeye nene nikwambia kwa sababu tu kwa sheni cheki mtoto tulia na yeye nini unatuhanda hivyo wewe ni mtoto sana sasa cheki uko basi nini uko na cheki uko basi nirudishie punch uchukue hiyo punch yako sasa mimi mtoto kama mimi naweza toa wapi change kama unajua wewe ni mtoto ukijua mtoto ukitisha 500 huko unajua sawa shika alafu niseme kwa mama
Azizi, haiwezekani. Cheki. Shika tu. Ah, basi wanya hivi. Basi mpea tasulia. Ah, cheki. Shika. Cheki kana haya usiambie madheni. Wewe unajua historia. Nitamwambia. Ah, basi cheki. Shika. Ah, sawa. Basi. Sawa, cheki. Ah, sawa. Kana hiyo dhao nika. Ah, sawa. Kana. Cheki. Shika. Ah, ona. Eh, cheki. Usiseme basi sawa. Kana hiyo. Basi ukae nayo. Basi chukua sio saba. Cheki biashara ifanyangu hivyo. Sasa inakaa mtu sahihi. Wewe cheki, acha kumwambia hivyo. Wewe unaona. Shika. Ah, cheki. Na nilikwambia chanange nywele. Shilo Filipa, sikini. Cheki. Shika. Ah, cheki. Shika. Ah, sawa, basi chukue sawa. Ngenjiri ma. Ungona kuona, hujafanya. Rudi before 5. Sawa. Mtoto wenyu nakwambia anadukoma na nyinyi. Eto dukomea huo tu. Have a nice time. Guys, thanks for watching. Hope you enjoyed. I also have a YouTube channel. So go and subscribe to my channel @ShiroPhilippa. Bye.